tutaita huyo mwingine. Sawa, asante sana mheshimiwa. Our chief guest Macharia and the wife, waheshimiwa ambao wako hapa mbele, family ya Macharia na family ya Mrs. Macharia, amjamboni. Amjambo tena. Asante sana. Kwa machina naitwa Koros. Niko hapa juu ya mheshimiwa Sudi. Mheshimiwa Sudi alikuwa anaongea vizuri kuhusu Macharia. Na nikaona ile upendo mheshimiwa alikuwa nayo kuhusu Macharia, nikasema I will be part of this occasion. Asante sana Macharia. Nafikiri unafanya kazi mzuri, ndio naona unaona mkubwa wako anakupenda. Sisi tumekuja sasa, tumekuwa marafiki wako. Family ni yako sasa. Ucheza game vizuri. Mama, family ni wewe. Kasi ya kufanyia wanasiasa si rahisi. Macharia atakuja nyumbani kama amechoka. Saa zingine hata kama amechoka, wekelea mkono. Kama si mkono, wekelea mkuu achuko hapo. Achue mama ako na yeye. Tunza mzee na mzee tunza mama. Otherwise, sitataka kuongea maneno mengi. Nitawacha wanasiasa wenyewe waongee. Mimi nilikuwa top of parliament na Sudi. Juzi nikaomba, nikapewa meza, sikupewa kiti. Lakini najua hii ingine nakuja, nachukua hii haraka sana. Lakini tu mimi nataka niwaambie kitu moja watu wa Meru. Mimi nikiwa kiongozi kutoka Bonde la Ufa, najua mheshimiwa Ruto anawapenda watu wa Meru. Hiyo kiti mepewa ya naibu wa rais, jameni, mshikilie vizuri. Mshikilie na mkamue ng'ombe pole pole. Mnasikia? Mnafurahia? Hiyo ng'ombe mkamue pole pole. Mchungo huku kwenu. Na mimi nachua Kindiki si yule mtu akikamua ng'ombe anachuna matiti. Sindio? Nachua kila kitu itakuwa vizuri huku kwenu. Otherwise, asandeni sana. Asante sana. Tuna mheshimiwa ya Rukuyani kuja salamia watu ya Meru, wa Meru. Karibu.